Yadaiwa mama mmoja ambaye yuko mikononi mwa maafisa wa polisi alimlisha mtoto wa jirani nyama ya binadamu. Naam, kama hujasikia tena, alimlisha nyama ya binadamu. Yadaiwa hilo limfanya mtoto asiongee ila aliponena na kusema ni yeye aliyemtendea hilo, nusura mama huyo uawe na binadamu wenye ghadhabu. Ndipo mtoto alisema, huyu ndiye mama walinishika, walinichukua asubuhi, walikuwa wa mama 30. Usiku wa manane, wakanichukua, wamenizungusha, wamenipeleka mtoni, wamenichukulisha nyama ya mtu amekufa, wakanitembeza usiku mzima. Wakamupicha ndio posa asikauawe. Ni kwa nini wachawi wanaendelea kutusumbua nchi ya Kisii, wanatuharibia China, wanaharibu watoto wetu, watoto tunasomesa lakini hawapati kazi. Ndio maana walikuwa nafanya hima, angalau wampate, wamfunze adabu. Yanaitwa malimwengu, matendo ya walimwengu.